Nzoia'S ni kwa administer tu your resource. But lazima kuwe nayo ndio administer. Kwa sasa tuko na upungufu ambayo as a county and as a country lazima tuingilie ndani, because very soon tutafanya something about it. We're going to run into serious challenges ya maji. Na huu mradi utaserve sub counties mbili. Majorly kwanza 6 locations and then 3 kule in the base. Jambo la kwanza ni kwamba hakuna maji yote yanatoka Trans Nzoia yakienda Bungoma. Not a drop. And that's why sisi kama Trans Nzoia we are pushing kwa hiki inaitwa declustering. Kwa sababu Nzoia'S kuna cover both Trans Nzoia na Bungoma. So napata zile fedha ambazo watu wetu wanalipa maji huku Trans Nzoia ni kama sina sustain Bungoma. Na imekuwa challenge sisi nyo kupata maji. Facilities za maji zimerudi chini sana. Hata ile ya Kapolet phase 1 the intake kuna challenges. Saizi tupata za maji ya kutosha kule town. Hiyo maji ya Kiptogot Kolongolo imeenda straight kutoka Kiptogot. Watu wa Jepchoina, watu wa Endeavors, watu wa Matumbei hawanywi hiyo maji. So nataka yule designer ali design hiyo maji aweze kukumba watu maji. That's why sasa unaona wengi wanafuata mahali pipe inapita wenda wanafungua kichota maji. Illegal obstruction. Once you are done with what you are planning to do, your challenge itakuwa. Utakuwa unapata clean water at very accessible points. That project will be able to serve more than 200 people in the constituencies of Endebes and Ikwanza. That's three wards in Endebes and 6 wards in Ikwanza constituency will be served by that project. So I think the situation doesn't look so bad. Their services properly. This is a company. And before I go, kuna maji hapa. Snow water. Kuna. Tunachota na kamba tu, we don't have any other alternative. Kwa maana tumeanza kuona matunda yenu.